Tumesema EACC waendelee na mambo ya forensic audit, uchunguzi kwa ile account ya KCB, na baada ya siku 30 wao watuambie ni nini wamepata, na kama kuna mtu awaye yote ambaye atapatikana kwamba alifanya makosa atakutana na sheria. Pili, tumesema kwamba wazazi wetu ambao wajalipa fees wamalize kulipa fees, kwa sababu watoto wako kule mbele. Tuendelee na timelines ambayo tulipewa na universities wa Finland kule. Wale wafanyikazi wa Uasin Gishu County Government ambao watapatikana kuwa kwa ile trust fund account ambayo ilianzishwa, kama watapatikana kwa forensic audit kwamba wao walihusika kwa kufuja pesa, watakutana na sheria. Lakini kwa sasa tunasema waende nyumbani, step aside, ili investigation ifanyike. Kwa hivyo hiyo tunasema depending on the investigation. Alafu tumeomba pia kwamba, kwa sababu tungependa tupate vijana wetu wasome ngambo na wapate kazi, tungependa kuexpand, kupanua task force ambayo inaongozwa na deputy governor, tuongeze pamoja na county assembly, ili tukue na framework policy ya kusaidia watoto wetu ambao wanaenda kusoma kule nje, ama wanaenda kusoma na wapate kazi. Alafu ya mwisho tumesema tunaomba sana sana universities ya Finland wakubali watoto wetu ambao wanasoma pale,
na wazazi pia walipe fees ama karo directly to the universities, sio kupitia mtu mwingine hapa na pale. Hapo ndio tutamaliza hii shida ambayo tumekuwa nayo. Meanwhile tuko tayari kusimama na watoto wetu na wazazi wetu, kwa sababu hawa watu ni wasimkishi. Kama governor sitakubali kabisa, na sitakubali watu wetu wafuche pesa kwa sababu ya kwamba ati watu wanaenda kusoma. Kwa hivyo hii uchunguzi iendelee, AESC wafanye kazi yao, na wakipata kama kwamba kuna mtu ambaye amefuja pesa ya umma kwa jina ya kupeleka watoto shule, basi watakutana na sheria. Tumesema AESC waendelee na mambo ya forensic audit, uchunguzi kwa ile account ya KCB, na baada ya siku 30 wao watuambie ni nini wamepata, na kama kuna mtu awaye yote ambaye atapatikana kwamba alifanya makosa atakutana na sheria. Pili, tumesema kwamba wazazi wetu ambao wajalipa fees wamalize kulipa fees, kwa sababu watoto wako kule mbele. Tuendelee na timelines ambayo tulipewa na universities wa Finland kule. Wale wafanyikazi ya Uasin Gishu County Government ambao watapatikana kuwa kwa ile trust fund account ambayo ilianzishwa, kama watapatikana kwa forensic audit kwamba wao walihusika kwa kufuja pesa, watakutana na sheria. Lakini kwa sasa tunasema waende nyumbani, step aside, ili investigation ifanyike. Kwa hivyo hiyo ndio tunasema. كاميرا
I don't know.